Baada ya Rais Samia Suluhu Hassan kutoa tangazo ya kuwa uongozi wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans wafanye kila jitihada inayowezekana kumwachia Feisal Salum kuwa mchezaji huru, sasa rasmi siku ya leo kupitia katika mitandao yao ya kijamii ikiwepo Twitter, Instagram pamoja na mitandao mingine, wameweka wazi barua ambayo inaonyesha kuwa tayari Feisal Salum ni mchezaji huru na anatakiwa na klabu ya Azam. Kupitia katika press release hiyo ambayo inasomeka hivi: taarifa kwa umma. Uongozi wa Young Africans Sports Club unapenda kutaarifu umma kuwa umepokea ofa kutoka kwa Azam FC ya kumhitaji mchezaji Feisal Salum. Baada ya mazungumzo ya pande zote mbili na kwa kuzingatia matakwa ya kimkataba kati ya klabu na mchezaji, uongozi wa Young Africans Sports Club umefikia uamuzi wa kumuuza mchezaji huyo kwa klabu ya Azam FC. Mchezaji Feisal Salum ameuzwa kwenda Azam FC kwa dau ambalo halitowekwa wazi kutokana na makubaliano ya pande zote mbili. Wamekusha thibitisha ya kuwa Feisal ameuzwa kuelekea katika klabu ya Azam, lakini hawajaweka wazi ni kwa dau la shingapi, wakidai ya kuwa ni makubaliano kati yao pamoja na Feisal Salum. Ndio maana hawajaweka wazi kwa nini Feisal ama bei ambayo Feisal ameuzwa kwenda Azam. Lakini press release hiyo imeendelea kwa kusema ya kuwa Feisal ataungana na timu yake mpya baada ya makubaliano binafsi na dirisha la usajili kufunguliwa rasmi. Uongozi wa Young African Sports Club unamtakia kila la heri Feisal Salum katika majukumu yake mapya. Habari hii ina kama dakika 4 tu toka hivi sasa ambapo nakwambia katika ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Twitter wa Dar es Salaam Young Africans. Na barua hiyo, watu wengi wamekuwa na shauku juu ya barua hiyo, wakidai kutokana na kwa nini labda haielezwi bei ambayo Feisal Salum ameuzwa kuelekea katika klabu ya Azam. Lakini tutaendelea kujuza mambo mbalimbali, lakini hadi hivi sasa nadhani wote tunajua ya kuwa Feisal Salum ni mchezaji halali sasa wa klabu ya Azam. Endelea kufuatilia.